Mtazamaji, karibu. Hivi sasa ikiwa ni saa 5 kasorobo saa zetu za Afrika Mashariki, kama nilivyokuambia, kila Alhamisi ni siku ya kupata mawaziri ili watueleze mipango yao. Tusiwe na tabia ya kwamba tuishi Kenya lakini hatujui viongozi wetu wanatufanyia nini wanaposukuma gurudumu la taifa hili la Kenya. Karibu sana. Asante. Waziri Salim Mvurya. Ndio, kuna wengi kwako wanasema katika jumbe kwamba kitakuwa ni kikao cha nyumbani, lakini nikwambia kwamba hichi ni kikao cha kazi, sio kikao cha nyumbani. Karibu sana katika studio zetu. Na labda tu kwa kifupi tu, moja kwa moja hadi kufikia sasa, labda pengine kupitia haya majukumu yako ulioingia katika wizara yako, wizara umeikutaje? Asante sana Rashid, na nashukuru pia kwa kupata nafasi kuja kwa kipindi hii ya Maskani. Naam. Na wizara ya madini, uchumi, samawati na mambo ya baharini ni wizara ambayo imebuniwa na rais wetu William Samoei Ruto, ikiwa ni wizara mpya. Mm-hmm. Haya masuala ambayo yamejumuishwa katika wizara sio mageni. Mm-hmm. Lakini kuwa ni wizara kamili, hii ndio mara ya kwanza. Mm-hmm. Kwa hivyo ni wizara ambayo ina matumaini makubwa katika nchi yetu, kwa sababu ukiangalia mambo ya uvuvi, mambo ya uchumi samawati, mambo ya madini. Mm-hmm. Hizo ndizo sehemu ambazo ulimwengu unaelekea. Mm-hmm. Katika kukuza uchumi. Kwa hivyo Kenya ni nchi ambayo hivi sasa ina nafasi nzuri ya kutumia hizi sehemu tatu. Yeah. Za wizara ili kuweza kukuza uchumi na pia kuweza kubuni kazi kwa vijana na wengine wote wa Kenya. Na bila shaka kama waweza kusikia ni kwako kuna umuhimu kujua kwamba ni wizara ngeni, lakini inayoyashughulikia kwa kweli ni masuala muhimu sana katika mustakabali wa taifa la Kenya, na ina matarajio makubwa, na amesema pia kwamba ina matumaini makubwa. Tuanze sasa kipengee baada ya kipengee, maana kwamba ni vitu vitatu katika wizara moja. Tuanze na swala moja la uvuvi, kwa sababu Kenya inatambulika kwa sababu ya baraka ya bahari tulionayo. Watu kwa miaka mingi wamekuwa wakijiuliza, tuna bahari kwa kweli lakini hatufaidiki na bahari ile kaja swala zima la uvuvi. Umezaliwa pwani, umesikia kauli, umekuwa umepewa wizara hii, kauli hii itabadilishwa vipi? Kwanza kabisa tukizungumzia mambo ya uvuvi, katika uchumi samawati tuko na sehemu mbili muhimu ama tatu. Kuna uvuvi wa baharini kama kule ufuo wa bahari Hindi, kuna uvuvi pia wa kwenye maziwa na mito, na pia kuna uvuvi wa vidimbwi ambao pia unapatikana katika sehemu zingine za Jamhuri ya Kenya. Yeah. Ukiangalia kwa mfano uvuvi wa bahari Hindi ambao umejulikana kwa muda mrefu, ili kuweza kuhakikisha kwamba umechangia pakubwa katika uchumi wa Kenya, ni mpaka tuelewe pia kuna viwango, kwa sababu kuna uvuvi wa hapa baharini tu hapa mwanzo mwanzo. Na kuna uvuvi wa ile sehemu yenye kina zaidi ambayo kwa kizungu tunaita exclusive economic zone. Uvuvi wa hapa ambayo ni mwanzo mwanzo sana, ndio hapo unapata wavuvi wengi wa kawaida. Na wavuvi wengi wa kawaida wamekuwa wakitumia vifaa ambayo haiwapati nafasi kuingia ndani zaidi. Na hivi sasa ukiangalia katika bahari, pia samaki, unajua katika bahari ndio sehemu zao za kutembea. Kwa hivyo utapata kwamba samaki wengi wanapatikana sehemu za kina, sio hapa juu juu. Kwa hivyo katika mikakati ni lazima tuwe na mikakati kwanza ya kuangalia uvuvi kwa wananchi wa kawaida, lakini pia tuangalie uvuvi ule ambao ni wa biashara kubwa, ule ambao ni wa ile sehemu tunaita exclusive economic zone. Na katika mipango yetu katika uvuvi wa wananchi wa kawaida ama artisanal fishermen, tumeona kwamba hawa kwa muda sasa wamekuwa wakiwa na makundi yao ile wanaita beach management units, ambazo ukienda sehemu zote za pwani na ziwa Victoria utazipata hizo beach management units. Na katika mikakati yetu ni kwamba hizi beach management units tungependa zikue, kwa sababu hivi sasa zimekuwa tu ni kama sehemu za kuunganisha kwa masomo kidogo na pengine kwa wafadhili hivi.
Kwa hivyo tunataka kwanza hizi beach management units tuweze kuzitengeneza ziwe ni vyama vya ushirika ili waweze kupata nafasi ya kupata fedha, waweze kupata nafasi ya kupata mafunzo. Kwa hivyo katika hivi sasa tumeweza kutembea Kenya nzima katika zile sehemu za uchumi samawati wa bahari na ziwa ili kuona kwamba tunakutana na zile BMUs. Na tumeona kwamba katika Kenya nzima ziko 445 na tungependa ziwe sasa zitaweza kuwa na mpito wa kuwa vyama vya ushirika. Na hiyo ndio tumeanza kuendelea nayo. Alafu jambo la pili, tujenge uwezo wao wa kuwa na boat ambazo zina uwezo zaidi wa kuwafikisha sehemu zingine katika bahari. Na hayo pia sasa ndo tunayashughulikia. Tuna kwa mfano huko Indian Ocean tuko na ushirikiano na Benki ya Dunia katika mradi ambao unaendelea ambao katika miaka mitano utakuwa na bilioni 10 ili kuhakikisha kwamba umeweza kusaidia wavuvi. Hapo awali mradi huu ulikuwa haujapangwa vizuri. Kwa hivyo tulipochukua hatamu kwanza tukakaa na magavana na counties na BMUs ili kuona kwamba zile fedha zimetengwa ziwe zinaweza kuwasaidia wavuvi badala ya zingine kujenga maofisi na kununua mambo ambayo hayahusiani na bahari. Swala ya uvuvi. Naam, waziri, nimefurahi sana vile umeweza kuainisha sehemu tatu kwamba kuna vidimbwi na maziwa. Nataka tumalize na bahari Hindi alafu tuje Lake Victoria alafu tuende pia kwa wale ndugu zetu ambao tumekuwa na mtihani mkubwa sana wakati mwetu naambua kwamba watu wanatumia vifaa vya uvuvi. Sehemu ambazo hazistahili. Kumekuwa na huo mjadala wakati kwamba sehemu hizi hazistahili kutumia vifaa hivi na athari yake kubwa inatokea kwamba huenda tutakosa samaki katika siku za usoni. Ili umewaelimisha vipi? Maana yake nimeona kwamba nimekuwa ni kama changamoto kwa wavuvi kuelewa ile hali wanaotoa sheria si kama hawaja wahamasisha vizuri. Unaweza kutueleza? Nafikiri hili ni jambo ambalo pia limeingia kwa ile sheria ya uvuvi ya 2016. Naam. Na ni moja ya kuhakikisha kwamba hizi BMUs zimekuwa ndio zina msingi mzuri. Ni kwamba mambo kama haya ya elimu kama hiyo inaweza kuwa rahisi sasa kuipitisha kwa wavuvi. Na jambo lingine ambalo liko katika sheria hiyo ni vifaa ambavyo vinatumika. Kwa mfano kama unatumia sana madau ambayo yanaweza kukatika pia yanaweza kuchafua sehemu ile ya bahari. Na ndio maana katika mpango wetu hivi karibuni tumeweza kupeana boti mpya za kisasa 26 katika ufuo wa bahari katika hizi BMUs ndio tuwawezeshe sasa waweze kufanya uvuvi katika hali ya kisasa. Lakini pia pamoja na hayo kuna mambo ya neti, kuna neti zingine zile za mashimo madogo sana ambazo pia ziko katika hiyo sheria kwamba zisitumike sehemu fulani. Kwa hivyo katika hizo ndizo hamasa ambazo ni lazima zifanyike wakati kuna hizi BMUs na pia zinakuwa cooperative societies. Na jambo lingine muhimu ni kwamba katika ufuo wa bahari kuna sehemu ndogo ndogo ambazo tunaziita landing sites. Sijui kwa Kiswahili itakuwa ni bandari ama itakuwa ni vipi, wewe ni Mswahili zaidi. Kwa hivyo hizi ni sehemu ambazo kwa mfano wale wavuvi wakitoka kule baharini wanakuja kuleta samaki wao kwa ufuo. Kwa hivyo zile landing sites ni sehemu ambazo ndo wanaleta. Na hizo pia tumesema kwamba ni lazima ziwe ndio sehemu za kwanza za value addition. Kwa sababu ukiangalia uvuvi wetu ni kwamba akipata kilo mbili pengine atakula nusu auze moja na nusu kesho atarudi tena baharini. Lakini tungependa kwamba tuwe na mfumo ambao hawatakuwa na kuuza haraka haraka. Kwa hivyo hizi sehemu za landing sites tunataka kuzijenga hali ambayo kutakuwa na barafu. Kwa hivyo wakitoa pale wanaleta kwa ufuo, wanaweka kwa barafu. Kwa hivyo hawana kuuza kwa dharura. Na kama hawana kuuza kwa dharura inamaanisha kwamba bei zitaweza kuwa nzuri. Kwa hivyo katika hili tumeliangazia kuanzia Lamu mpaka kule Kwale. Tumetambua sehemu nyingi ambazo tunaweza kuwa na landing sites. Zingine tayari zishajengwa, zinangojea kuwekwa stima, kuwekwa maji, na zingine ndio mikakati ambayo tutazijenga mwezi unaoanza. Tutaanza kutangaza zabuni ili ziweze kujengwa. Sasa hizi ni sehemu ambazo BMUs ama zile cooperative mpya
zitakuwa zinamiliki na zitakuwa zinaunganishwa na soko. Na ni muhimu maana unavyosema kuna changamoto kwa sababu kuna wavuvi wengi ambao unasema wanapokuwa wanakuja wanatengeza mashirika na kuwa na rahisi zaidi wao kufaidika, na kuna wale wavuvi ambao mtu anakwenda peke yake na anakuambia pia nimebahatika nimepata samaki wengi lakini samaki ambaye anapanda kumuuza labda bene kilo moja shilingi 400 500 anaishia kumuuza shilingi 200 kwa sababu jioni imefika hana mahali pa kumuhifadhi. Je, kwa hawa kufaidika wale wavuvi ni kwamba lazima waje pamoja ama unaweza toka na samaki wako kama mvuvi na ukasema napeleka mimi mahali fulani nikawaeke ili kesho nirudi tena kuvua bahari? Nafikiri kuna hiari, lakini pia hiari itakuwa na hasara. Kwa sababu nia yetu ni kwamba tunataka kila anayevua afaidike na ile kazi yake. Sasa wakati wengine wako kwa vyama vya ushirika na mwingine yuko peke yake, inamaanisha hawezi kujiendeleza, hawezi kupata mafunzo muhimu, hawezi kupata mkopo. Pia soko pia itakuwa pia nayo inaweza kuwa changamoto. Kwa hivyo ndio maana tunawasihi na tunawahimiza wakati ambao tunazungumzia vyama vya ushirika, tuna maana kwa sababu tungependa kuwaunganisha na soko. Hatungependa tena mtu anauza kama vile umesema tu pengine samaki wawili watatu kesho anarudi tena kutafuta. Tunataka hii mambo ya uvuvi isiwe ni maisha ya kawaida. Iwe ni biashara muhimu ambayo pia kila mtu anaweza kujivunia. Na nafikiri hivi sasa inavyoendelea ni kwamba ni maisha ya kawaida ya mazoea. Na ndio maana tungependa kuipatia msukumo na tuipandishe daraja iwe inaweza kuwa na faida zaidi. Ukiangalia kwamba ruwaza ya Mheshimiwa Rais ya Kenya Kwanza na mambo ya kuangalia wale ambao wako chini tuweze kuwainua kimaisha, basi hii inaingiliana kabisa na mfumo na malengo na the plan ambayo iliweza kutolewa. Naam, kabla tuelekee kwenye maziwa, kuna maswala mawili ambayo ni muhimu zaidi. Kumekuwa na mjadala wakati fulani bwana waziri kwamba wananchi wanasema sisi tunakwenda kufanya uvuvi, alafu kuna watu ambao wanakuja kufanya uvuvi ambao sio wa sehemu hizi. Kwa hivyo sio hata wa nchi hii. Lakini wao wanaruhusiwa kuja na vifaa ambavyo hata sisi haturuhusiwi kuvitumia na wanafaidika zaidi ila sisi hatufaidiki zaidi. Na wakataka kwamba kuwe na sheria na kuwe na doria kuhakikisha kwamba wale wengine waruhusiwi kufika, na kama watafika hiyo basi ni kwamba kuna kanuni ambazo wameweza kuzitimiza wakaruhusiwa kuja kufanya uvuvi kama wao. Kumekuwa na vitendawili wengine kushikwa, kupelekwa ndani hivi na hivyo. Si kama umelitatua vipi swala? Nafikiri kwanza jambo lingine muhimu nilikueleza kwamba kuna uvuvi wa hapa karibu na ndani. Ndani, naam. Na wale wengi ambao wanakuja kwa bila kufuata sheria ni sana sana wale wanaingia katika exclusive economic zone. Ambayo wavuvi wetu wengi hawafiki. Kwa hivyo unapata kuna watu wa mataifa mengine kwa sababu wana uwezo, wana mitambo mikubwa, wao wanaingia kule, wanavua na wanaenda. Na hii ndiyo sehemu ambayo ilifanya kukabuniwa kitengo muhimu ya Coast Guard. Na hii ndiyo sehemu pia ambayo wale askari wetu wa KDF pia wanapaswa kuimiliki. Kwa hivyo ni swala ambalo pia tunalifahamu kwa sababu kuna ile tunaita illegal unreported and unregulated fishing ambayo ni kuvunja sheria. Kwa hivyo hii ni sehemu ambayo ni sehemu ya ulinzi ambayo inapaswa kulindwa na vitengo vya usalama. Na hapo awali kumekuwa na mtafaruku kidogo, ukaona kwamba hawa askari wengine wa Coast Guard wameangalia sana mwananchi wa kawaida. Lakini jambo la muhimu ni kwamba washirikiane na wale askari wa Navy ili waweze kuingia kule ndani kuhakikisha kwamba wale ambao hawapaswi kuvua wa kutoka nchi zingine wanaweza kuhakikisha kwamba wamechukua hatua. Kwa hivyo ni jambo ambalo hili kwanza tunashirikiana na wizara za usalama husika. Na hivi sasa yule katibu wetu wa mambo ya maritime ndiyo ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa mambo ya usalama katika bahari pamoja na wenzake wa interior na defense. Kwa hivyo ni jambo ambalo wanalishughulikia. Lakini pia kuna jambo lingine ambalo linafanya wale wengine wanakuja bila kutumia sheria, kwa sababu kulingana na leseni ambazo zinastahili kupeanwa, pia kuna ile kwamba kuna wengine wakipatiwa leseni kutoka ngambo ama kutoka nchi zingine wanapaswa kuleta samaki wao
hapa hapa Kenya, sio kwenda nao katika nchi zingine. Kwa hivyo ni masuala ambayo hivi sasa yako katika meza yetu ili kuhakikisha kwamba tunayavalia njuga na kuweza kuyashughulikia na tunayashughulikia katika mfumo wa kiusalama. Na bila shaka nimefurahi kwa hilo kuweza kulizungumzia. Na mtuelekee kwa katika manake tunazungumza kwamba ni bahari Hindi, kuna maziwa, kuna vidimbwi. Nilikuona kwamba ukiwa na jitihada za kwenda katika maeneo ya Nyanza ambapo kama unavyojua uvuvi kule ni mojawapo ya kitega uchumi kwa wengi zaidi. Lakini kilio ni kama kile cha Kenya kwamba samaki ni wengi, hawana soko, na pia sasa hivi kule sehemu ambao wanawasafirisha hapa nchini kumeibuka hoja kwamba kuna samaki kama wanaopatikana kwa wanatoka nje ya nchi. Sasa pia wanachanganyika, soko hakuna na lile kidogo pia limevamiwa na samaki kutoka nje. Unawasaidia vipi waziri? Pengine unajua pengine muda umekupeleka mbio sana. Naam. Hii bahari tulikuwa tuna mambo, kuna jambo moja tu niongeze alafu turudi kwa maziwa. Naam. Katika bahari pia vile nimekueleza tunaangalia sehemu zingine za bandari sasa ya samaki. Kwa mfano tumeangazia sehemu ya Mokoe. Sehemu ya Mokoe katika Lamu iwe ni sehemu ambayo inaweza kuwa na bandari ya mambo ya samaki. Liwatoni ambayo hivi sasa inaendelea kutengenezwa na tunataka kufanya kazi na wawekezaji binafsi. Iwe bandari maalum ya samaki. Na tukianza tu kusema kwamba imeanza kufanya kazi, tuna kazi tu zitakuwa zimebuniwa saa hiyo hiyo kama 2500. Kwa hivyo hiyo ni moja hapo, alafu pale Shimoni ambao pia ni bandari ya mambo ya samaki, na hiyo inajengwa kwa bilioni 2.6 ambayo tayari inaangaziwa na KPA. Alafu katika zile bandari ndogo ndogo za BMUs, tumeangalia kuanzia huko Lamu tena, kuna bandari ndogo ndogo, kiingia Tana River hapo Kipini, kutakuwa na ingine hapo, alafu hapa Kilifi kuna sehemu ya Kichwa cha Kati, kuna Ngomeni, na pia kuna Kilifi Central. Alafu pia Mombasa kuna Kidongo, kuna Mkupe, kule Kwale kuna Gazi, kuna Mwaepe, pia kuna kule Vanga. Hizi sasa ni bandari ndogo ndogo ambazo ni za zile BMUs ambayo wataweza kuzitumia na tutafanya tuhakikisha zimefanya kazi. Kwa hivyo tukienda kwa ziwa Victoria kwa mfano ama maziwa sasa. Kwanza tufahamu kwamba ziwa Victoria, upande mkubwa wa ziwa Victoria hauko Kenya. Nafikiri wenzetu wa Tanzania na Uganda wana sehemu kubwa zaidi. Kama tumeona wakizozana. Lakini ile sehemu ambayo tuko nayo pia katika ziwa Victoria ni sehemu ambayo ina uwezo mkubwa wa kuinua hali ya uchumi ya wananchi wa sehemu hiyo. Na pia katika ziwa Victoria tumeangazia pia kila sehemu. Tumeangalia pale Migori, tutakuwa na bandari ya wavuvi pale sehemu inaitwa Sori. Tumekuja tena Homa Bay, kuna sehemu inaitwa Nyandhiwa ambao kutakuwa na hiyo bandari. Ukifika hapa Kisumu kuna sehemu inaitwa Asat na Ogal, ambayo pia tutakuwa na bandari hizo kama zile nimezungumza za Indian Ocean. Alafu pale Siaya kuna Wichlum na Luanda Kotieno. Alafu Busia hata niliweza tayari kuanzisha hiyo sehemu inaitwa Mulukoba, ambayo iko karibu kumaliziwa. Kwa hivyo hizi ni sehemu pia tumezitambua kwamba ni muhimu tuweze kuwasaidia wavuvi na wale wanaovua katika ziwa Victoria. Na tunafahamu hivi sasa pia kuna wana biashara kutoka nchi za nje ambao wanalete samaki kutoka nje hata Kisumu, hapa Nairobi, na ndio maana katika mswada wa fedha ambao ulikuwa unajadiliwa wiki hii tumeweka levy inaitwa import duty ya samaki ili kuweza kuhakikisha kwamba tumewalinda hawa wavuvi wetu, na wale wanaoleta samaki wakitaka kufanya hivyo iwe wana ushuru wa kulipa. Kwa hivyo tumeweka hiyo import levy, na nia ya hiyo levy si tu kwa sababu ya kuwalinda hawa wavuvi wetu, lakini tunataka hata pia kuanzisha mambo ya utengenezaji boats iwe inafanyika hapa Kenya. Iwe zile fiber boats ambazo saizi tunanunua kutoka sehemu zingine ziwe zinaundiwa hapa.
na kwa sababu tumeangalia uwezo upo, ukiangalia pale Mombasa, kuna Mombasa ile pana shipyard pale Mombasa, pana shipyard ya Kisumu ambayo inatengeneza MV Uhuru 1, sasa wanatengeneza MV Uhuru 2. Kwa hivyo tuna imani kwamba tukishaungana na wawekezaji wa kibinafsi, mambo ya madau pia itatengenezewa hapa na itakuwa gharama ya chini sasa kwa wale wavuvi. Na bila shaka najua naridhika na jinsi ambavyo unakumbuka kila sehemu na kila eneo ambapo umeweza kufika, na kwa kipindi kifupi ambacho umekuwa katika wizara yako inatoa matumaini kwa Wakenya. Wengi wanasema kwamba ni kama waziri anajua anachokifanya. Nitachukua mapumziko mafupi nikirudi nitakaunitatulia kitandawili. Kuna jamaa amesema yeye peke yake anaweza kutupa suluhisho na kitandawili cha hapa sisi na watu wa Migingo, kwamba samaki akivuka kule akifanya hivi Mvurya lazima tusaidie kwa hilo. Tutakuja tuzungumze sana na hilo, na pia vile vile kuangalia masuala ya soko kwa wa samaki, kwa sababu kumbuka wavuvi wanatia bidii, lakini kama kuna soko zuri kitaifa na kimataifa, zile juhudi zao zote baharini ama kwenye ziwa zinaishia hapa tu. Mtazamaji, tuko na Waziri Salim Mvurya. Tumeanzia tu hoja moja na tujaifikisha hata katikati, lakini kuna mengi ya kujifunza, mengi ya kuyafanya wewe kama mvuvi ili ufaidike na mipango ya mikopo na mipango ya masomo ambayo wizara wako nayo kwa wale ambao watakuja pamoja na kuwa na vyama vya ushirika. Turudi na mengi baada ya muda usio mrefu. We'll be right back.